Vipi, iwapo ulidhania tu ni wanasiasa ambao wana vita vya ndani kwa ndani, bila shaka umekosea. Pastor Nganga amejitokeza na kusema ya kwamba yeye anamtambua tu Pastor Ezekiel kwa kazi ambayo anaifanya, wala hamtambui Pastor Prophet Dr. Owuor. Ni vita vya ndani kwa ndani ambavyo bila shaka vinajitokeza. Nganga alikuwa na haya ya kusema. Mina shukuru sana Ezekiel ule wa Mombasa. Ezekiel hana hizo kiburi wa ubiri wako nazo, ati mnaoshewa barabara na mate. Ti watu wanaraba barabara ndio maite prophet. Stupid. Ezekiel anafanya kazi kubwa sana. Ili anafanya hata iko zaidi ya mawazo yake. Hata saa hizi mahali huko anahitaji maombi. Ezekiel huyo wa Mombasa anahitaji maombi. Sababu ile kazi yako nayo ni too